Moja kwa moja hapa mjini Kolwezi jimbo la Lualaba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watufuata huko Kingabwa, tupo mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujambo mtazamaji, karibu katika taarifa hii ya habari kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili. Tofungwa kurasa wa habari pamoja na waathirika wa mafuriko ya maji tokea ndani ya kampuni mbili za madini hapa mjini Kolwezi, twataja Kasese na pia Komisa wamekuwa mbele ya ikulu ya jimbo la Lualaba Alhamisi hii tarehe 9 Juni 2022. Walipowasili upande huo waliweza kupokewa na waziri mpya wa madini. Mengi zaidi natuambia pa Fiston Salumu. Miezi tatu sasa tangu wa kahaji ya Sela Kabila wanayopatikana sehemu ya Sidije Kamain Musonoi wekumpaka na lala nche kutokana vile manyumba yao ilizibiliwa na maji na hengine kuanguka kutokana na maji yenye kutoka ndani ya makampuni Kasese na Komus. Kwa hiyo, wakaaji walipendelea kuelekea sehemu ya ofisi ya liwali makamu mnia moja tu ile ya kutoa malalamiko yao. Kuya hapa ku gouvernorat ya kureklame matuwa yetu. Paka vile munatuyua injo 4 fois sasa tunafika huko ku gouvernorat. Hatu comprendre kinini kila kendeke. Mekoma sefetil shie mu ville, mu centre ville ya Kolwezi. Bashinwa na wakasese wana deverse mayabo yenye inatuinonde ma plus de 155 maison tunakuwa ba sans abri mais de la part ya gouvernement na entreprise silence total njoo hivi tunakuya hapa dossier njoo hivi tunakuya leo hapa pate suite ya dossier mambo yako ya concret tunachoka na ma promesse no realize. Hawatirika ni wenye kupokelewa kabisa na waziri wa sasa ambaye anahusika na mambo ya madini. Kisha mazungumzo, hawakahaji wamejikuta wenye kurizishwa lakini wana hofu moja tu. Tuko satisfait na discussion. Mais tutakuwa beaucoup plus satisfait lorsque ma proposition et tulimpatia ma revendication et tutaiona anayaplique sur terrain. Parce que tulibeba contact na kabine yake vile arsema tutabakia en contact permanent juu ya kutrouver solution yenye iko profitable kwa kongole benye kuna represente. Famisheni tena kwamba hii mambo ya wakahaji ya Sela Kabila, kampuni Komus na KCC imeanza ni tangu tarehe 2 March mwaka 2022. Mpaka sasa hakujakuwa jibu kamili. Ukosefu wa usalama katika mji wa Kolwezi, wasimamizi wa madereva wa boda boda na pia wa mataksi basi wameweza kuomba wenye mamlaka katika mji wa Kolwezi kusimamia katika utekelezo wa kanuni wala sheria kuweza kutolewa kwa ajili ya kukinga madereva hao wa pikipiki. Wameweza kujieleza Alhamisi tarehe 9 Juni mbele ya dira yetu ya habari. Ni bantu bawili ku moto banakamea mwende munjia na sasa ndio huko ya mayani katara kwenda. Oyine priga si juu yenu. Basi kule kuna kubeba basi mbona beko nenda kuyanepa kule baba tawili atafika na kufunga kazi. Finalement angalia consequence. Kumbusho la kulinda utaratibu kutolewa na wasimamizi wa madereva wa taksi basi na pia pikipiki na watembeza magari za kiupekee zimepokewa vema kwani ni hao wanaoathirika na ukosefu wa usalama mjini Kolwezi. Kuangalia temps pour respecter R de plus que ya kwanza kwenda au-delà ya R il est akuna circulation tunaweza kwanza kuweka limite moya kusema no conducteur ba chauffeur betu banze kufika même à partir de 21h bana arrêté. Moi je pense que na mon cadre na yote na bali bengine ba ma motard ba nini tout ça. Hervé Nguz upande wake ameomba wenye mamlaka kujihusisha ili sheria ya ukingo ipate kutekelezwa kwa faida ya madereva wa taksi basi na pia pikipiki. Sheria kutolewa na wenye mamlaka mjini. Sisi tutaweza kulomba ni kote ya ba autorite tu bali biku mu sekteur ya sécurité ya kuweza tena kutuapuye mu sekteur ya transport. Kuweza kuona kumaka ni kutusekirize. Maswala za uvamizi kutolewa na majambazi za jitukuza ni muda mrefu hapa mjini Kolwezi. Tukio la mwisho ni ya Jumapili iliyopita madereva wa pikipiki wawili kufariki kwenye barabara Katebi. Na pia habari nyingine ni kwamba majengo kadhaa kibiashara mjini Kolwezi ya jengwa pasipo
kuweka eneo ya kuweza kuegesha magari. Matukio ni kwamba madereva, yani wateja wao, wameamua kuweka wala kuegesha magari zao barabarani. Matukio ni kwamba misongamano ya magari imeenea hapa na pale. Mengi zaidi ni hapa. Kila kunapokucha, mji wa Kolwezi waendelea kubadilika. Majengo kadhaa yajitokeza hapa na pale, masoko, maduka na hata mashule. Japo urembo huo wa mji wa Kolwezi, majengo mengi yajengwa pasipo kuweka egesho ya magari wala parkinga. Wateja wengi wekesha magari zao barabarani. C'est très normal. Ça contribue au développement ya ma infrastructure mwenikini. Mais qu'il est tout à fait négatif pour les situations, c'est que contrôler ma règle est le plus qu'on a en Ghana. Quand mon engagé ma bâtiment à Mingi Mokolozi, il y a un atout dans ma règle à Mingi. Magari zinapoegeshwa barabarani ni misongamano ya magari inayojitukuza. Mwanza kuona ke mambukiaji na kwa mingi kwa ma supermarché ya mingi, kwa ma bâtiment ya ma hôpitaux na bintu bingine bingine biko na enga. Inaanza kuleta sasa mambukiaji, hakuna ma parking ya ko elargi, bon c'est un peu ça. Batongali ko ile mambo kama bana pas kuenga kuenga huko bia. Mais pourquoi qu'on a ma norme moi fulani fulani de ta saidi au sema que non. Pourquoi ma parking est bien, na malié pourquoi bien respecté. Tu ya kuenga ile ma bâtiment fulani fulani. Idara ya ujenzi ya pashwa kujipanga sawa sawa kwa kesi hii ya majengo mjini Kolwezi ambayo yaendelea kubadilika pole kwa pole. Siku kimataifa ya hifadhi ni Alhamisi 9 Juni. Hapa tuzungumzia kuhusu na lazima ya kuweza kuhifadhi vitu kadhaa. Kwa mfano katika matangazo yetu tuzungumzia kuhusu na ulazima wa kazi hiyo kwa wapasha habari. Aliweza kusema Olivier Kayumba akiwa director wa Radio Television moja hapa mjini Kolwezi, akisema ya kwamba magumu ni mengi katika kuhifadhi ya vitu kadhaa katika uandishi. Vikaratasi, sauti na pia video ni vifaa kutumiwa leo hii ndani ya jarida. Kwa kuhifadhi vema vifaa hivyo, kanuni kadhaa yatolewa na hiyo kulingana na wakati. Archivage una importance sana njoo iuna permettre ku retracer ma actualité, kuyua ma événement vile kunajidéroulé. Maneno zinapita ya mingi kubale watu wanapenda kuyua historique par exemple ya Lualaba. Mana pas que j'ai référé au journaliste, un jour journaliste veut parler bah lui a vu les lourdes comment il connaît évoluer, comment tu bengine on nous a interrogé Léo plusieurs années après on a couru à monter mon année sana et où qu'on a besoin qu'on fasse par exemple biographie, qu'on fasse un portrait, il faut qu'on écha ma face haute la répète qui l'a recouya, bien la récema qu'avant, il nous facilite tena. Comprendre l'histoire na bale bantu ko na kuya batakuya ka plusieurs années après chi ba comprendre comment dunia iko évoluer. Leo hii siasa ya kuhifadhi japo iwe bora madhara ni mengi. Avant tu wera na ile ma disque tunaita sema DVD mais quand même na pita ko tout mystère tout matrace iPhone que tena bien on a porté chama archive tunenda mon système ya ma disque dur. Mais avec mambo ma virus il est quoi endommagé pengine na mambo ya courant on a potisha ma nani ma donné. Bon localement je peux dire que archivage qu'on a souci qui loco la cause ni natoyo sema pa ya ma DVD ma disque dur ainsi de suite mais tout espérer avec le temps ban toi ta comprendre davantage importance et archive. Sikoko hii ya lenga kuimiza umma juu ya ulazima wa kuhifadhi dokumenti na vifaa kamili kwa kuhifadhi. Siasa katika taarifa hii ya habari, mfalme wa Ubelgiji ametoa hotuba yake Jumatano tarehe 8 Juni 2022 mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hotuba yake ameweza kusema ya kwamba wanatarajia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa msamaha, yani kufikia kusamea Ubelgiji na pia kuzidisha mahusiano kati ya nchi hizo mbili. Maoni ni gani kwa wanasiasa kwa swala hilo? Mengi zaidi yagundue hapa ndani ya ripoti. Kuwasili kwa mfalme wa Ubelgiji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwatoa matarajio ya wakongomani katika sekta ya kidiplomasia kati ya DRC na Ubelgiji. Kufuatana na pei yetu situasyo na traverse, la Belgique anakuya njuu ya
kuangalia na kuonesha kuba multinationaux que c'est lui le colonisateur du Congo. Alors je parle na kuya ku renouveler ma lumière yote kuya ko sur la Belgique les anciens collaborateurs du Congo bana ko njo kutengeneza de façon que kukue franche collaboration. Wanasiasa wengine wasema eti mfalme wa Ubelgiji aja kwa kudai madini wao kama nchi ya ukoloni. Et aujourd'hui comme on assemble un discours yake, il demande pardon à nous Congolais. Est-ce que vous demandez pardon, il sera à mesure ya kusema kia na shito ndio tukabafanya mu Belgique kile kenye ba tufanye. Moi je peux dire non. Ici arrivé ya que c'est juste que kwanza ku récupérer ça sa bile biote biye bali ya chaka. Parce que bali tuatiaka mboka ikufa tilelo mboka pesi ikufa mais leo banakia kufanya nini tena mumbulongo mwambusha kufwa est-ce qu'il y a naisa kikia ku resusciter tena Congo y revivre donc nous kusema arrivé yake pour moi iko non événement. Ziara ya mfalme huyo wa wanao wa Ubelgiji yaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Kinshasa. Mara hii familia hii ya kifalme yatarajiwa Ijumaa hii kuwasili mjini Lubumbashi. Uko makazi kadhaa itaendeshwa mojawapo mazungumzo pamoja na wanachuo wa UNILU. Nitaweka nukta katika matangazo haya pamoja na michezo. Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipo matatani baada ya kushindwa mechi mbili. Mechi iliyokuandaliwa kwa ajili ya maangusho ya Kana Ivory Coast 2023 baada ya kulazwa bao moja kwa sifuri na Gabon mjini Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametoka pia bao moja kwa mbili yani kwa faida ya Sudan imekuwa jioni ya Jumatano iliyopita. Na hiyo imetoa hofu kwa walio wengi. Mengi zaidi anaeleza hapa Fizo Salomo. Mgombea aliyeibia ku michuani ya kombe la dunia Qatar mwaka 2022 ule aliendeshwa salama na timu ya Morocco ku mechi ya mwisho. DRC iko vile vile muhatari ku michuani ya kombe la bara la Afrika mwaka 2022 ambayo itapitikana ku Ivory. Michuani ya kombe la bara la Afrika mwaka 2022 ambayo itapitikana ku Ivory vile muhatari ku michuani ya kombe la bara la mwaka 2022 Afrika mwaka 2022 ambayo imebidi kushinda itapitikana ku Ivory vile muhatari ku michuani ya kombe la bara la mwaka 2022 Afrika mwaka 2022 timu imebidi kushinda itapitikana ku Ivory vile muhatari ku michuani ya kombe la bara la mwaka 2022 Afrika mwaka 2022 timu imebidi kushitapitikana ku Ivory vile muhatari ku 2022 ambayo mwaka 2022 Afrika mwaka 2022 timu itapitikana ku Ivory vile muhatari ku imebidi kushinda 2022 ambayo mwaka 2022 michuani ya kombe la bara la Afrika. Msamaha kwa chilafu hiyo na itakuwa mwisho matangazo haya kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili. Asante kwa watazamaji wako kwa kutufuata huko sehemu za London huko Uingereza. Asante kwa kujiunga nasi.